Alafu kuna watu wanaosha magari. Guys, upumbavu mumefunzwa wapi? Mnaya ako anauliza swali mzuri kweli. Kuna watu wanaosha magari. Tu anasema kazi ni kazi, bora pesa. Watoto wangu mapacha watakufa njaa nisipoosha magari. Guys, my name is Dalla Kumam Debra Nchoka and I create awareness on what happens in the Middle East. Ukiwa pale kwa training kabla hujasafiri kwenda Saudi Arabia. Mostly naongea kuhusu Saudi Arabia because I have first hand experience. Nimekuwa Saudi Arabia, nimefanya kazi hadi nikamaliza contract na nikarudi nyumbani. So ninaongelelea kitu yenye ninajua zaidi. That is why most of the time you see me talking about Saudi cases. Because I learned a lot from them. Sasa huyu anauliza, nani alifundisha watu wengine kuosha magari? Umefika Saudi Arabia, umepata kuna magari, wameona wewe ni mrefu. By the way, ukiona kwanza ukiosha ikiwa mzito mzito kama lakimamu hivi. Dupa, wanasema dupa. Mtu mnono. Unafanyishwa kazi zingine mpaka hata uelewi ni za nini, kwa sababu ule mwanamke hawezi kubali kukuona umekaa chini. Uendee kunenepa na unakula chakula yake mingi. Utaoshishwa mpaka magari. Usiogope kusema ile kazi ambayo ilikupeleka pale. Umepewa contract form yako imeandikwa 900 riyals ya housekeeper. Sio car cleaner. Wewe. Sio car cleaner. Wachana na mchezo. Unajua watu wengine wanapenda kujipendekeza. Unataka kutafuta kupendwa kwa sababu ulikosa mapenzi nyumbani kwenyu. Unataka kupendwa mpaka na watu wenye ujui. Ndio huyo umeshachukua mandoo, umeshachukua maviraka, unaenda kuosha magari. Uliona tu watu wakiosha gari, we mwenyewe hujawahi osha gari. Umeonyeshwa, wamesema, "Oh yes, mia." Oh, unafikiria juu, ulisikia mia iko sawa. Tambiwa tu mtu anasema na mdomo, "Nitakuongeza 100." Ama anasema 100, unafikiria amesema atakuongeza 100, kumbe anamaanisha umefanya kazi safi. Watu wanafanya hiyo kazi, unachoka, ya nyumba iko, unaosha magari, sijui unatafuta favor gani. By the way, sisi ndio watu tunachokoza au mabosses. Kwa nyumba ya wenyewe ndio huyo unatoa curtains, hizo curtains zijatolewa miaka yote. Umefika pale, wewe sasa uko na ile skill ya usafi. Curtains, nipatie ngazi. Ulisikia watu wanasema ukipanda ngazi unaosha maukuta. Mama, sister, nini mbaya na wewe lakini? Nini mbaya na wewe? Utaosha hiyo magari, utaanza kuchoka. So ukianza kuchoka, umeosha magari miezi 7. Unasema tu, "Lakmamu, nimeosha..." Hey mama, napokeanga machozi hapa. Nimeosha magari miezi 7. Nimeosha magari mwaka 1. The moment utaonyesha utajiri wako, wewe uko na nguvu, unaweza osha gari, utaosha gari hadi umalize contract. Usiwahi kuja kuniambia, "Lakmamu, ona, nasukuma Napier grass. Mimi ndio nakata Napier grass." Uliwaonyesha mama, you are an African lady, energetic African lady. Unaweza chukua panga ukainua ukakata. Wao wenyewe hawajui kukata, but wewe juu umekuja na chuma extra unakata Napier grass, unasukuma kwa jua. So uko na guts za kuweka video mahali ukisukuma. Who told you to accept that first unaweza kata Napier grass, sister? Nani alikuambia uonyeshane unaweza endesha wheelbarrow? Wachana na mchezo. Wacheni kuchokoza au matajiri. Wewe umeenda pale kama housemaid, stick to your lane. Ukijaribu kuambia osha magari unasema haramu. Hiyo inafanya na wanaume kwetu. Siwezi kuosha magari. Panda ngazi. Kumbuka kuna watu wameanguka chini. Bosi ako pale amekuangalia umeanguka chini, mliona msichana wetu alianguka tu kutoka kwa ngazi akazimia na hivyo ndiye aliaga. Wewe uko pale umenenepa, umekula makuku za wenyewe, mwenyewe hajafurahia, anakupandisha ngazi changuvu. Unapandishwa uende rooftop, uende kuosha tank. Guys, we need to love ourselves. Don't forget you are a mother of somebody. Wewe ni mama. Kuna mtoto wako hapo nyumbani anakutegemea.
In case of anything, in case kitu yote ikakuapenia, mtoto wako atahangaika. Watoto wako atahangaika. Familia yako will not get a spare part. Kwa hii maisha, we don't have spare parts ya maisha. Maisha ni mara moja. So, usijipatie ile kazi itakuletea shida baadaye, ukaanza kusema, oh, ninafanya kila kitu. Mimi huwa nafukuza watu kama hao kutoka kwa inbox yangu. Namuuliza, did you show them unaweza osha magari? Unaweza panda mpaka huko juu uoshe. Haya, uliwaonyesha wewe ni mjuaji, unaweza kupanda. Wale wanawake wanawake wao wenyewe wanaogopa kwenda rooftop. Kwani what is the difference between you and the women? This lady who is sending you up to the rooftop uende kusafisha tangi. Mbona asiende yeye akasafishe? Sisi wenyewe tunachokoza au matajiri kwa sababu unaogopa kupoteza kazi. Ogopa kupoteza kazi, lakini pia ogopa kupoteza maisha. Beta uogope kupoteza maisha kushinda kazi, kwa sababu kazi ukirudishwa nyumbani utatafuta tena njia ingine. You are not born to die in somebody's house ukipanda ngazi. You are not born to suffer unaosha magari miaka mbili na kazi zingine, ukirudi afya yako imedhoofika, hiyo pesa yenye umepata kidogo unaitumia kwa matibabu. Wewe ni housemaid. Housemaid, unafanya usafi, unakatakata vitunguu pale, unakatakata salad, unaosha nguo, unapiga pasi. Mambo na kupika, wanasemanga kwa training. Unaweza kosa kupika juu hao watu juu chakula zao ni mama atapika. Hiyo stick to your mind kuwa wacha mama apike. Hizi biashara zingine achana nazo, utawezana nazo. Mimi ninakwambia ile kazi nilifanya kama housemaid, nilikuwa nafanya ile kazi ya ndani. Nilikuwa na sometimes na water flowers outside. But hakuna kitu kingine nilikuwa nafanya hapo nje, like naenda kuosha magari, hapana. Mimi kupanda ngazi, hapana. Ukijifanya unajua kubadilisha bulb. Hii bulb ya light. Bulbs zote zinatolewa, ukuwe sasa electrician. Usijifanya unajua kitu. Kama wao imewashinda, pia wewe ujui. Usijifanya mjuaji. Ujuaji itakuletea shida. This advice you will not get it somewhere else. This is for free. You take it, ikusaidie. You leave it, ukuwe slave ya watu wengine. Thank you. Mambo ya kuosha magari is a no. Kupanda ngazi is a no. Mambo ya kujifanya electrician, wewe ni plumber. Wewe ndio unatoa uchafu, wewe ndio unatoa sink. Plumber ataonekana kwa hiyo nyumba, utachiwa kazi yote. Utakuwa plumber, utakuwa electrician, utakuwa cleaner, utakuwa gardener, everything. Na wewe umesahau kazi yako kama housemaid. Housemaid inamaanisha ni mfanyikazi wa ndani. Thank you.